Sabuni na krimu ya Saffron inatibu chunusi, inaondoa harara, michirizi, mba na fungus. Sabuni ya Saffron inakata jasho na harufu, inatibu sugu, inakupa ngozi nyororo na rangi ya kisupermarket. Dar es Salaam, sabuni na krimu ya Saffron inapatikana Sinza madukani. Piga simu nambari 0767596066. Mwanza inapatikana Kowelo Cosmetics. Piga simu nambari 0762 07 47 25.